Tangazo communiqué kwa Babembe, Babondo, Bote ou Limwenguni kote. Mtoto wa Mbondo, mtoto wa Mbembe, hii inakuhusu. Hii iko très important kwako uisikilize na kuifuata. Kwa sababu ni mambo ambayo Bwana majeshi amesema kwetu na kutusi sana tuyafuate. Na najua Mungu ni Mungu, anaposema jambo yani ana malengo na sisi. Na wakati mtu anatii sauti ya Bwana, mtu huyo Bwana anamheshimu sana. Maana ni kama vile mtumishi wakati anaingia kazini anakuwa na kadi katika nchi za kuendelea. Hiyo kadi unapoingia unaipitisha hapo kwenye mashine, naandika muda ambao unaingia, na wakati ukimaliza kazi usisahau tena kuchukua kadi hiyo kuipitisha hapo hapo tena, ili ikupe saa au ipatie bosi wako saa ambazo umetumika, na ni hapo utapata malipo au salary yako. Kwa hiyo Mungu anapotuambia jambo yoyote anaitii, usiwaze kama umefanya benevola. Hapana, kwa Mungu hakuna benevola. Watu wengi sana wanajidanganya kwamba kumtumikia Mungu ni benevola. Jamais. Kumtumikia Mungu ni amboshi, ni kazi ya kweli. Sasa sikiliza jinsi Bwana majeshi amesema. Hii ni tangazo ambayo ametuambia tufanye sisi kuhusu siku ya le 1er mai 2021, itakuwa samedi. Yani kuna directive, mpango ambao Bwana majeshi ametuambia tufanye kufuatana na hatima au destiny yetu sisi na Bemba Bondo. Kuna audio ambayo ni ndefu zaidi, ambayo amesema mipango yetu, mpango wake kwetu na kwa RDC Congo siku za hivi karibuni. Hiyo audio ambayo ni mpya kabisa, ukitaka kuipata unaweza ukatuandikie kwenye inbox, tupe namba yako ya WhatsApp na sisi tutakwenda kukutumia, upate mwangaza zaidi, mwangazo zaidi, na ujue uelewe wapi tupo, tumetoka wapi, tunaelekea wapi. Yani avec précision, avec lumière ya ajabu sana. Bwana amesema vitu vya ajabu, itakushangaza, itakuencourager, itakubooster, ili kweli ufuatilie haya mambo. Kama kiazarau, haya basi, shauri yako, lakini kuna watu ambao wanakesha kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo, mtumishi wa Mungu ameonyeshwa avec precision sana ya karibu sana. Na naganibuwa na mbinguni, anapanga. Macho haya yaonayo na macho haya, yasitudanganye haya. Maana, haya ambayo tuonayo sisi kwa macho, tayari yamekuwa. Yalikuwa kwanza huko kwenye sionekana. Kwa hiyo basi, bila kwenda mbali, sikiliza gisi Bwana amesema tufanye, tufuate ile 1er mai 2020. Itakuwa samedi, tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021,
tufuate haya ambayo Bwana majeshi amesema kuhusu siku hiyo, na tutaona jinsi itakuwa. Afete mambo ambayo Mungu anatuomba tuyafanye mwaka huu tarehe moja mwezi wa tano 2021, ndiyo haya hapa. Mungu wetu anasema hivi, Babondo, Babondo, popote pale tulipo, tuorganize programe ya kukutanana kwanza hiyo siku hiyo. Kwa hiyo tunasema mapema, ili watu wajue namna gani wanaweza kuorganize, kuprograme namna gani watakutanana hiyo siku, sawa sawa na gisi Mungu ambaye ametuambia tufanye. Na malengo ya Bwana kutuambia tukutanane, malengo au objectif ya kukutana kwetu ni kumsifu kwanza Mungu, kumtukuza Mungu, kumshukuru, kumsifu, kumshangilia, kumtukuza Bwana majeshi kwa namna ya kipekee sana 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 sana. Nawaza nimetamka sana mara saba hapo, kama kifuata mzuri na maana yake. Kwa hiyo mpango huu, objektifu ya Mungu kutuambia hivyo, kwanza kabisa ni kuwa tumsifu Bwana majeshi, tumtukuze Mungu wetu, tumshangilie Bwana wetu, tufete, tufete. Yani Mungu amesema hadharani, nimesema pembele kuwa una audio ambayo iko ndefu, iko nzuri sana, ambayo amesema ametoa clairement mpango wote. Kwa hiyo ukitaka kupata, tuandikie inbox na tupe WhatsApp yako, tutakutumia hiyo audio. Na ibada itaanza minu au 01, sadi wakati tunavuka kutoka mwezi wa 4 kuingia mwezi wa 5, yani du 31. Donc à minuit, d'accord, vendredi 31 à minuit, sorry, vendredi 30, sorry, 30 avril, au carré, au comitatu, mwezi wa 4, à minuit, ndio tuanze le programme ya Mungu. D'accord, programme ya jeûne et prière. Na danza vendredi le 30 avril tarehe mitatu mwezi wa 4 mwaka huu wa 2021, yani wakati watu wanavuka kutoka mwezi wa 4 tunaingia le premier mwezi wa 5 2021, yani samedi, ndio mpango huo tutakwenda kutimiza. Ndio Bwana amesema hivyo, tutimize mpango huo katika intervale ya masaa hayo au siku hiyo ya le premier mai 2021 mpaka 18h itakuwa mwisho. Kwa hiyo ibada ianze na 01 na programu itamalizika samedi yake le 1er mai 2021 à 18h. Kwa hiyo njo hivyo, Bwana majeshi anasema programe tutakayofuata iko na periode tatu kama zifuatazo. Periode ya kwanza, programe ya usiku, yani hiyo kwanza hapo minuit, yani hiyo minuit ya kumalizia mwezi wa 4 minuit ya vendredi avril 2021, kwanza hiyo minuit hiyo ndio programu ya kwanza itaanza. Kipindi cha kwanza kitaanza hapo hadi asubuhi ya
5h, 6h, ya asubuhi ni hapo tuna mpango wa kwanza na kwenda kumalizika. Na hapo watu wanaombwa wafanye nini? Mungu amesema nini? Katika kipindi hiki cha kwanza, katika mpango huu wa kwanza, Bwana amesema tufanye maombi ya vita. Maombi ya vita maana yake nini? Maombi ya kuteketeza na kusambaratisha mipango yote ya adui shetani, na kuomba Mungu afyagie vizuri vizuri kabisa watumishi wote wa shetani, kwa sababu ni watumishi hao wa shetani ndio wanayaribu dunia ilivyo kwa leo. Naweza kila mtu sio mgeni wa ulimwengu wa leo, tunagisi na yumba yumba sana, unayumbishwa na watu hawa. Kwa hiyo Mungu amepatia opportunity nzuri sana tuwaweke fasi yao. Kwa hiyo kuafika, kuwateketeza na watu wao wanaharibu dunia hii, wanavuruga amani kabisa kabisa kwenye ulimwengu wote huu. Na sisi ambao ni silaha za Bwana, na Bwana ametupatia opportunity ya kuwa tuwe silaha zake. Wakati tunapofyeka, ni Mungu anafyeka. Tunapoomba, ni Mungu anaomba. Tunapoyayusha, ni Mungu anayayusha. Tunapoteketeza, ni Mungu anateketeza. Kwa hiyo tuprofite okazio hii ili tuwafyeke watu wao. Bwana ametupatia opportunity. Bwana ametupatia occasion. Ametupatia droit ya kufanya hivyo. Na nyie atayafanya. Maana kuomba ni kwetu na kufanya ni kwake. Na katika maombi ya vizuri, katika kuomba vizuri, amesema tujue aina hizi tatu za watu wao ambao wanafanya dunia iharibike siku ya leo hivi. Kila mtu, hata mtoto mdogo, anajua kuwa dunia leo iko vibaya kabisa. Na Yesu au Mungu wetu anasema kuwa kuna vitu vitatu, kuna aina tatu ya watu wao ambao muda huu wanateketeza dunia hii, wanaharibu dunia hii. Sasa Bwana, kwa kukomboa dunia hii, anatuomba tufanye haya yafuatayo katika watu wao. Aina ya kwanza ya watu wao ni watoto wa uharibifu. Hawa ni wale wenye kulaaniwa au kizazi cha Kaini. Nawaza kila mtu anajua jinsi Kaini alivyofanya, na amezaa, na Bwana ameinforme watu sana kuwa babondo, mjue kuwa hadi leo hii watoto wa Kaini wanaexiste, wako kwenye ulimwengu. Na watoto hao sio salama kwetu, vema hao watu hao sio wema kwetu. Kwa mfano, uende kwenye ofisi ukute mtu kama huyo hivyo, roho chafu sana, hasa akutane na wewe mtu, wewe mtu wa kweli. Je, kabisa kabisa, unaona utapata kitu nini kwake? Naona. Kwa hiyo aina hii ya watu ipo duniani hapa, na Bwana anatuomba tuifyeke, tuiteketeze, tuiangamize aina hii. Hiyo ni aina ya kwanza. Naona. Yaani grupe hii iko kompoze na kizazi cha Kaini babondo. Lazima tukaa tunajua kwamba watu wa kizazi hiki mpaka leo wapo na wanasumbua kweli kweli. Wanasumbua kweli kweli. Grupu ya pili ni ya watoto wa shetani. Kani shetani aliparvenia kuzaa hapa duniani, mpaka hivi anazaa. Na watoto hao, yani, wanaharibu ulimwengu sana sana sana. Naweza tukumbuka kuwa Yesu kwa wakati akawa anasema, akawaambia watu waseme race de libère,
kizao cha nyoka. Wakati Yesu anahubiri watu huko habari njema, mbona hawakuokoka hata? Mbona walikuwa na nzara hata? Hawakuwa na mzali hata? Kizazi cha nyoka. Hata ukihubiria yeye hawezi kukuitika. Yaani Bwana amepatia opportunity ya kuombea watu wao, ya kuwafyeka. Unaona? Kwa hiyo kizazi hicho cha nyoka kipo na kinasumbua ulimwengu kwa leo, kinaongoza kwa leo. Bwana atupatie kazi nzuri ya kuweza kuwashughulikia ipasavyo. Grupu ya tatu hiyo kompoze na watumishi wa shetani. Hawa ni wana ambao Mungu ameumba, ni wanadamu wa kawaida. Lakini sasa grupu hii iko kompoze na wale wanadamu wanamkubali shetani kama mfalme wao na wanamtumikia officiellement. Yaani shetani amegeuka kuwa Mungu wao. Watu hao pia wako dangereux sana. Kwa tri dangereux sana. Hawajali wengine. Hali za ajabu ajabu. Yaani unakuta mateso ya wengine ndio furaha yao. Wanataka wao tu wao juu wao zaidi. Wengine wao chini zaidi. Nawaza kila mmoja wetu anajua hivyo. Bwana amesema kuwa usiku huo wa le 30 avril kwenda le 1er mai 2021 kwenye programu ya kwanza ya usiku tushughulikie watu hawa. Pourquoi, anajua pourquoi amefanya hivyo, amesema hivyo. Utafuatilia audio hiyo, kama kuna bezwe tukutumia, utapata zaidi mimi amesema hivyo na mengi zaidi, mingine mengi. C'est très clair, mambo mengi wana amesema na yatakufresha kweli kweli. Programu ya pili, programu ya pili ni ya asubuhi na mchana pia. Yaani hii programu après programu ya kwanza ya maombi ya vita, Bwana amesema tutaingia programu ya pili ambayo inachukua mchana wote, asubuhi na mchana yote. Na amesema, Bwana amesema hivi, anatuomba ya kwamba tuchukue muda wote huo wa kumsifu yeye, kumshukuru yeye, kumtukuza yeye kupitia nyimbo, ngoma, vinubi, makayamba na kwa kumpigia mayowe ya ajabu, vigelegele na kadhalika. Najua kama watu wakishinda vita, kama watu wanaingia kwenye siku na kushinda vita, unaingia wapi? Kwenye sikukuu. Kama watu wako kwenye sikukuu, ndiyo karakteri hii, karakteristiki ya washindi. Bwana anataka kutuonyesha kuwa tunashinda, tunaingia ndugu zangu. Kwa hiyo utafuta audio, ukipenda kuipata, hebu tuandikie binafsi kwenye en privé, kwenye WhatsApp, kwenye inbox. Sisi tutakutumia kwenye WhatsApp yako, utafuata avec détail namna gani Mungu amedetaille mambo katika rede hii ya mangojeo. Utafuata, utafurahi na utamchezea Mungu, utamshukuru Mungu. Kwa hiyo programu hii ya pili, kwanza asubuhi na mchana yote, Bwana amependa tukua katika kushukuru, kutukuza, kuchezea Bwana. Amesema kuwa kumchezea Bwana. Akasema hivi, nasema hivi. Na hapa namnukuu sasa Bwana wa majeshi. Babembe, nawaomba mcheze kweli kweli. Kwa mato au kweli. Kama ambao hata nibo omi nebe nebe ne. Naweza
Aha, nyumba malenga onao malenga na itobe. Kama mtu ambaye alikuwa akupromise kitu ana kuja kwako anakupigia simu na kwambia sema, "Eh bwana, inga naomba ucheze kweli kweli." Oni iko tele mekani hiyo. Na kwa subiri kwa subiri kitu kwake siku nyingi sana. Sana kwambia sema, "Eh inga, omi never never." Iko mo de passe kwa wale ambao wana jua kuelewa mambo ya Mungu. Kwa hiyo narudia hapa nasema kuwa babembe na waomba ucheze kweli kweli. Na programu ya tatu ni ya jioni. Yaani baada ya kufanya hayo yote itakuwa jusqu'à 18h na baada ya kufanya hayo yote mbele za uso wangu jioni musherekee wa vyakula. Asa, sema, penye pako fete, pako nini? Okay, asha suishi kwanza hapo. Lakini ndani ya audio, utapata kujua detail nyingi. Hii tu nasoma kwa vile mtumishi wa Mungu alivyo onyeshwa na kaambiwa tutangaze mambo haya kwa watoto wote wa Babembe wa Bondo na tutimize haya. Kumbuka nimesema hapo mwanzo kuwa lazima kama na kazi yako lazima upitishe asubuhi na jioni upitisha, na pale kutakuwa muda masaa ambayo iko konte na salary yako inatoka kwenye masaa hayo. Sawa? Okay, njoo programu hizo tatu hizo ambazo Bwana ametuambia. Kisha njoo baada ya hapo tawanyika, kila mtu atarudi nyumbani. Sasa sikiliza, Mbondo. Mimi Mungu wako, mimi Mungu wenu nimesema hivi. Mtakapofanya kama ninavyotoka kuambia hapo juu, mimi Mungu wenu nitatikisa mbingu na dunia kushinda hata vile niliofanya mwaka wa 2020. Mwaka wa 2020, le 1er mai 2021, Bwana amefanya maajabu hapo. Bwana ameonyesha mambo mengi hapo. Watu wengi hawakujua, lakini Bwana amefanya mengi sana. Hata haya kutupigania hapa na makorona nini. Unajua kwa nini watu wako stable hivi? Vifo viko vingi. Kwa nini? Bwana ametupigania sana na sana. Kwa hiyo bila hivyo na mambo mengine ambayo tushindia sana. Amesema tunapofanya hivyo, tunapotii sauti hii, atatikisa dunia. Sio dunia tu, atatikisa mbingu na nchi. Nitatikisa mbingu na dunia kushinda hata vile nilivyofanya mwaka wa 2020. Na hivyo dunia yote itatambua mimi Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo ndiye Mungu wenu nyie Babembe wa Bondo. Mungu atafanya ajabu na watu watatambua identite yetu. Kuna mambo kuhusu identity ambayo kuna ndani ya audio hii ambayo Bwana amesema utasikia ukituandikia itukutumia audio hii, utasikia namna gani Mungu amesema hapo. Na hii itakuwa watu kujua, watashtuka, watajua kabisa kweli, wow, kuna kitu chochote ambacho kinapitikana ambacho sio cha kawaida kabisa. Basi ndio hivyo. Kwa mara nyingine narudilia kusema kwamba tena Bwana amesema hivi, amerudilia maombi yenu ya tarehe 1 mwezi wa 5 2021 au samedi yatatikisa ulimwengu wote na kusambaratisha mipango yote ya shetani, na ufalme wangu mimi Mungu wenu utasimama
asema Bwana wa majeshi. Nawaza niishie hapo kwanza. Kwa hiyo kila mtu anasikia, macho anaona, masikio amesikia yenye Bwana wa majeshi ametuambia. Mungu atubariki. Mimi mtoto wenu, jana wenu, mwana wenu Eninga Frankson Philippe wa Babembe Babondo TV. Kwa hiyo tuandikie, hacha tuandikie inbox, tuandikie WhatsApp yako, tutakupatia message hii ambayo Mungu amedetaye étape par étape, yani clairement mambo ambayo anaandaa kwetu wakati huu wa mangojeo. Mungu wabariki sana, tupo pamoja. Nashukuru sana, nashukuru sana kwenu kwa kuwa mnatufuata kila mara, mnatuandikia, mnakomente, mnapartage. Mungu wabariki sana. En tout cas, Mungu wabariki sana. Ombe habe hamchungi tu abondo hose atole ibo atolende anaalene atue tuwa ingile uchibose londo soku uchina ya wami watu Yesu Kristo. Amen. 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 Makole mangabucho. Bila kanai